Jina lako dada? Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Witness Urasa. Nilikuwa nimetokea Arusha lakini kwa sasa nipo Dar es Salaam. Nilitokea kanisa la Kanani Arusha nilikuwa nasali huko lakini nikuja huko Dar es Salaam kwa sababu ya kikazi. Niliitwa na dadangu huko Dar es Salaam akaniambia kwamba kuna kazi kumepatikana kwa hiyo nifanye application. Kwa hiyo nilituma application kuanzia huko Arusha nikiwa kule Arusha nilikuwa nimetuma kwa njia ya simu. Dada akaniambia kwamba unatakiwa kabisa uje moja kwa moja uje ufanye interview. Kazi iliyokuwa imepatikana ilikuwa ni kwenye kampuni. Hiyo kampuni niliambiwa kwamba yani kama kwa mfano umeishia kidato cha 4 wewe utafanya ile kazi ya kubeba tu mizigo na kuweka kwenye gari. Lakini ukiwa umeendelea mpaka chuo utafanya interview alafu utakuwa msimamizi. Na mshahara ilikuwa ni 500. Basi nikafika, nilipofika nikaenda kwa dadangu Kibaa akawa amenipeleka kwenda kufanya interview. Nenda kufanya interview nikapita. Jumane nikaambiwa niende kazini nikaripoti. Lakini kabla ya hapo nilikuwa sina amani na hiyo kazi kule. Nikamwambia dada sasa nimepata kazi lakini pale ile kampuni wanavaa suruali. Nikamwambia lakini dada mimi nimeokoka siwezi kuvaa suruali. Sasa inakuaje hapo? Akanambia umeokoka? Au simuona sasa mmeshashikiliwa na hao au manabii wa uongo ndio wanaambia kwamba suruali ni dhambi. Mmeshashikiliwa. Kwanza kuna suruali za kike na za kiume. Kwa hiyo suruali unazovaa ni za kike unazokwenda kuvaa. Nikamwambia hapana dada kwa kweli. Kama ni hivyo mimi kazi naacha. Akaambia hivyo mdogo wangu una akili kweli? Unaacha kazi ya 500 utapata bika kazi? Nikamwambia mimi naacha kazi. Kwa hiyo toka hapo dadangu akawa amekasirika nikimtumia SMS ya hataki, Huku hivi niko nyumbani kwa mamangu maana mimi naishi Kimara, dadangu yupo Kibaa. Wakati nipo nyumbani hapo mama akaniambia kwamba kwa hiyo umekataa kazi? Nikamwambia mama mimi siwezi kufanya kazi. Anasema kazi ya mshahara mkubwa hivyo nakataa kufanya. Nikamwambia mama mimi sifanyi kazi maana kule wanaambiwa vaa suruali. Na dada nilipomuuliza kwamba siwezi nikabadilishwa vazi mimi nikaa na vaa sketi akaniambia hapana hiyo haiwezekani. Vazi ulio likuta wanavaa suruali na unataka kuvaa suruali. Nikamwambia hapana siwezi nikavaa suruali. Mama akaniambia kwani si unavaa tu suruali afu unafunga kanga ukifika kule kazini unatoa? Nikamwambia hapo nitakuwa sijaonekana kwa wanadamu lakini Mungu anafanya nini? Mungu ananiona. Nikamwambia kwa hiyo mimi sifanyi nini? Nikamwambia mimi siwezi nikavaa suruali. Wewe mtoto una akili utabaki hivyo hivyo? Nikamwambia sitobaki hivi kwa jina la Yesu. Haya. Hapo tena nikaa naendelea kukaa hapo nyumbani mamangu anakuwa ananisimanga, "Eh, hey, utaendelea kulala hapa nyumbani. Lala hivyo hivyo tu nyumbani. Si una kazi, lala hivyo nyumbani." Nikiwa nakuja kanisani nakosa hela ya nauli. Kwa hiyo ile mama anaonipa ya nauli na kwa mimi sili mchana naweka, akinipa hela nauli naweka sili mchana. Jumapili napata hela nini? Hela ya kuja kanisani, nauli ya kuja kanisani. Mamangu akija, "Eh, hey, utabaki hivyo hivyo. Hivyo hivyo utabaki." Nikamwambia sitobaki. Yaani akiniambia utabaki hivyo naambia sitobaki hivi kwa jina la Yesu. Nimekuja kusali mara ya kwanza toka nimetoka Arusha. Nikataka kuonana na askofu nikamwambia kwamba uje Jumapili ijayo maana kulikuwa mna nafasi. Nikaja Jumapili ile ya pili. Nilipokuja nikaonana na askofu nikamuelezea kwamba mimi natafuta kazi. Hapo tayari nimeshatuma application shule 7 nasubiria tu kazi na shule zile kubwa kubwa nasubiria tu kazi. Hapo nimetuma application nipo tu nyumbani. Na yani nakaa sina raha maana huko na simango mama ananisimanga bado kule dadangu ananisimanga bado mama anawaambia ndugu zangu anamwambia bibi yangu ananipigia simu ananiambia nani mjukuu wangu usivae suruali usisubutu kuvaa suruali mjomba kule ananiambia hivi sasa nani mjomba wangu itakuwaje nanili kazi umepata kazi nzuri 500 unakataa nikamwambia mjomba iwe ni wewe umesema iwe ni bibi amesema sitovaa suruali sijawahi kuvaa suruali na sitovaa suruali. Akasema basi sawa mama yako msikilizi anakuambia kitu unakuwa mbishi huyo ni mtu mzima. Nakwambia hivi huyo ni mama yangu lakini kuna vitu vingine natakiwa nimsikilize na kuna vitu vingine sitakiwi kumsikiliza kuna vitu vingine anaweza kanipeleka pabaya. Akasema sawa. Nimekuja hapa kwa askofu siku hiyo akaniombea hajaniwekea mkono wala cha nini yani wala hakuna sijui kunipa mafuta sijui chumvi sijui maji hapana. Alivyoniombea kipindi hicho na mimi nikaa naenda nyumbani nikikosa nauli nafuatilia kwenye mtandao nafuatilia naomba yani naomba. Nimekuja kupeleka nanili interview kwenye shule fulani inaitwa Kitani. Nilipokuja kupeleka interview hiyo tukaenda kufanya interview. Tulikuwa na walimu wenzangu tukaenda kufanya interview. Mimi peke yangu ndo na elimu ya chini, wenzangu wana masters. Nikaenda nikafanya interview. Akaanza wa kwanza haya akaondoka. Akaanza wa pili na mboje interview ya pili nikaenda mimi nikafanya interview. Yule mwenzangu ambaye nilikuwa naye yule mwingine nikakaa naye pale nikamuuliza vipi elimu yako ni ipi? Akanambia mimi niko masters. Nikasema oho nimekwisha sasa. Nikasema nimekwisha masters. Nikachukua poti yangu nikaondoka. Tayari nimeshafanya interview nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu wale wana masters. Mimi elimu yangu ya chini. Kwa hiyo nifanyeje? Mimi elimu yangu ni ya diploma tu. Kwa hiyo nifanyeje?
Nikamwambia Mungu, wewe uangalie elimu, uangalie mtu ana nini mtu hajasoma, lakini naamini Mungu utafanya nini? Mungu utanitendea. Yaani huwezi amini, nimekaa jioni nikapigiwa simu, nikaambiwa teacher witness unahitajika kazini, wale wenzangu wote hawakwenda pamoja na masters zao. Katika jina la Yesu. Amen. Baada ya hapo nika nimeambiwa kwamba teacher witness unatakiwa kuripoti kazini, nikapewa maelekezo. Ile shule sasa nilichokutana nacho ni shule ambayo kweli wanasali, walimu wa pale wameokoka, lakini ni wale wanaonekana walimu wa dini wale. Sasa mimi pale nikakutana na mkurugenzi. Mkurugenzi akaniambia teacher witness unatakiwa kuanza kazi kesho, uanze kazi. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa hapa ile shule unavaa nguo yote unayotaka mwenyewe. Wewe njoo na likimini chako, njoo na suruari, njoo na nguo yako ndefu utajua mwenyewe. Nikamba unatakiwa unakuja na suruari na kwa inasaidia wakati wa michezo, ili kusudi sio unafanya nini ili uwe sawa. Nikamwambia hivi, mkurugenzi, mimi siwezi nikavaa suruari. Mimi nimetoka kufanya interview kazi ya shilingi na nalipo mshahara 500. Alafu hapa mshahara wenyewe, yani mshahara ninaolipwa hapa sasa hivi hapo nafanya kazi ni mdogo. Haifiki hata nusu, hata robo ya pale. Nikamwambia hivi, mimi siwezi nikavaa suruali. Sasa teacher witness ndio natakiwa kuona vaa suruali. Nikamwambia mimi suruali sivai, kama kuacha kazi naacha, maana nimeacha kazi ya 500. Hii nitashindwa kuacha, nitaacha. Okay, sawa basi teacher witness, basi tutaendelea. Kwa hiyo walimu wenzangu wanavaa suruali, nikiwahubiria waga na wapigega pale injili mimi. Tukimaliza tu kazi naanza injili. Jamani suruali vile vile. Kuna suruali za kike ndio ninachoambiwa hicho. Kuna suruali za kike na za kiume. Yaani hata ukiwafunulia Biblia wanasema kuna suruali za kike na za kiume. Sasa teacher witness utafanyaje unatoka unavaa suruali? Nikamwambia mimi suruali sivai. Nikamwambia mkurugenzi suruali sivai. Wazangu wanamogopa mkurugenzi lakini mimi simuogopi. Naambia hivi, mimi mkurugenzi nilishakwambia suruali sivai na sitoka nivae suruali. Kama kuacha kazi naacha. Nikamwambia hivyo. Akasema basi sawa teacher witness, sasa tunatakiwa kushona sare hapa, tunatakiwa tushone sare za suruari. Nikamwambia mimi nitashona gauni langu refu nyeshu ni suruari, suvai suruari. Kwa hiyo napenda kumshukuru. Amen. Namshukuru sana Bwana Yesu, nimepata kazi. Wale waliokuwa wananisimanga, mama yangu nyumbani alikuwa ananiambia nitabaki hapa hapa, nilimwambia sitobaki hapa na nimepata kazi kwa jina la Yesu na nitaendelea kuwa juu kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Amen. Sikia maneno hayo. Wote leo simama hapa ni fire. Hizo standards, viwango vya kwenda mbinguni. Wako radhi kuungua moto lakini wasi haribu imani yao. Umemsikia dada huyo ka sacrifice kwamba si okay kama nafukuzwa kazi acha. Lakini kuliko kunajisika. Tunasoma katika Danieli walikuwa watumishi kama hao, ambao mfalme aliwaambia mwabudu, msujudu sanamu ya Nebukadnezar. Msipo sujudu sanamu mtamtatiwa kwenye tundu, kwenye tanuli wakalo moto. Lakini wakawa tayari kufanya nini? Kuungua wafe, lakini wasisujudu sanamu. Kinyume chake Mungu akawaokoa. Ukiokoa nafsi unayangamiza, na ukiangamiza unaiokoa. Mifano ndio hii. Haleluya. Nebukadnezar alipoona moto hauna madhara juu ya Danieli, Shadraka na Meshaki, akawaambia msikilizeni Mungu wa hawa. Imani yao ni kubwa. Mungu wa Meshaki na Abednego, hawa ndio awe Mungu wetu. Walikubali kuungua moto wasiabudu miungu yetu. Imani inapimwa. Mitego inawekwa mbele. Lazima uiruke kila mtego. Ulijue neno la Mungu. Ingelikuwa wewe mshahara 500. Sio kuvaa suruali tu. Hata ningekwambia uvae chupi kichwani ungevaa. Sio vinginevyo. Sio tu msijui suruali, ungeambiwa utoe mwili, unautoa mwili kufanya uzinzi ili upate kazi. Na uokovu wako hivyo hivyo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amjaenda kwenye vipimo. Kipimo, unapoenda kwenye kipimo ndipo kaonyesha unamteteaje Mungu wako. Lakini huyu anaacha suruali tu. Ingekuwa ungesema kitu kidogo hicho, vaa tu. Na wengine hata viongozi wanaweza kushauri mtu vaa tu, hamna shida mradi upate kazi. Hapana. Viwango vinabaki kuwa viwango. Viwango sio vya mtu, ni vya Mungu.
Kwenye masikio? Nasikie. Leo tunaolokole wengi, sio tu suruali, kutoa mili yao kwenye uzizi. Uongo kweli? Kweli. Sasa, tujifunze kwa witness. Amen. Na Mungu kamtetea, kapata kazi. Mwanangu, sio kazi hiyo tu. Huu ni mwanzo. Mungu atakubaliki. Ebu waza gari. Waza nyumba. Mungu hivi kwa Mungu ni vitu vidogo. Anakutupia tu. Kweli. Vyote hivi ni vitu vidogo. Anachohitaji ni uaminifu. Uwe mwaminifu kwenye zaka na matoleo yako. Amen. Walokole wengi wanashindwa kwenye maeneo ya fedha. Tumefeli sana. Si kote mwaminifu kwenye mneo la fedha. Wewe mshike jirani yako mwambie hasa wewe. Si mwaminifu. Sasa tujifunze. Tukitaka kuona uwepo wa Mungu tuwe waaminifu. Ukianza kutoa zaka usiibe hata shilingi 100. Ni jumla. Ile kamba unaikata chwap kuanzia leo usitaiba hata 100. Weka kwenye basha ilete. Utamwona Mungu anakupigania. Lakini Mungu hataki watu ambao leo on, kesho off, on, off, mpaka lini. Unafananishwa na wimbi la bahari ambalo alitulii, linacheza cheza muda wote baharini. Imani ya namna hiyo haiwezi kumpendeza Mungu. Mwenye masikio? Nasikie. Mwanangu, Bwana akubariki. Akupe zaidi ya hicho unachokitamani. Maadui zako wawekwe chini ya miguu yako. Ukafanikiwe mkono wa kulia, ukafanikiwe mkono wa kushoto. Bwana akuongeze maradufu. Wanaokulani walani. Wanaokulani wanaokubariki wabariki. Mungu akupe wote maadui zako wawe chini ya miguu yako. Amen. Neno lako liwe na nguvu na uwezo ukawaokoe na kuwaleta wengi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaleta sadaka kwa ajili ya shukrani lakini nitaiandaa niilete. Haya haya. Amen. Thank you.